Yesu ni uzima, mpe nafasi moyoni mwako. Lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo. Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Yesu ndiye uzima, mpe nafasi moyoni mwako. Lakini bado amekupa uhuru wa kumchagua au kuishi upendavyo. Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini ukumbuke mshahara wa dhambi ni mauti. Kipindi cha It Is Okay. Today tulikuwa na Right Bearers. Wimbo wao ni mtamu, mtamu sana. Tukaamua leo tukuwakilishie katika kipindi cha It Is Okay. Tunasemaga It Is So Cake. So mwa.